are singing in the darker part of the inner self. What are you doing when you are free like this? What do you use for your freedom? Masi Yesu alipokwisha nena kainuliwa juu, wakitazama wingu likimpokea kutoka machoni pao. Wanaume simama mkitazama mbinguni, huyo Yesu atarudi jinsi mnavyomuona akienda. Masi Yesu alipokwisha nena kainuliwa juu, wakitazama wingu likimpokea kutoka machoni pao. Wanaume simama mkitazama mbinguni, huyo Yesu atarudi jinsi mnavyomuona akienda. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona Yesu akirudi na utukufu wa magari. Aliye macho haoni dalili ya kurudi kwake, hivyo tuweni tayari kumlaki arejeapo. Hivyo tuweni tayari kumlaki arejeapo. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona Yesu akirudi na utukufu wa magari. Aliye macho haoni dalili ya kurudi kwake, hivyo tuweni tayari kumlaki arejeapo. Hivyo tuweni tayari kumlaki arejeapo. Ndugu umejitayarisha kumlaki Yesu atakaporejea mara ya pili na ukuu wa babaye. Je, utakuwa miongoni mwa wale walioshinda dhambi duniani? Weka mambo ya kusawa ndugu yangu. Ewe ndugu umejitayarisha kumlaki Yesu atakaporejea mara ya pili na ukuu wa babaye. Je, utakuwa miongoni mwa wale walioshinda dhambi duniani? Weka mambo ya kusawa ndugu yangu. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona Yesu akirudi na utukufu wa magari. Aliye na macho haoni dalili ya kurudi kwake, hivyo tuweni tayari kumlaki arejeapo. Hivyo tuweni tayari kumlaki arejeapo. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona Yesu akirudi na utukufu wa magari. Aliye na macho haoni dalili ya kurudi kwake, hivyo tuweni tayari kumlaki arejeapo. Hivyo tuweni tayari kumlaki arejeapo. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona Yesu akirudi na utukufu.